Basi, watu wa salama hamjambo. Baito mwiaseo. Mwiaseo inge. Faru. Mwia ini museo. Faru. Mabinda onde. Faru. Mwia yata iwe. Yoki bao. Bwana Yesu asifiwe. Basi. Mimi kwanza nataka niseme asanteni sana kwa kutupokea hapa nyumbani salama tena. Tumekuwa na mkutano na viongozi wenu wa hapa Makueni na Machakos na Kitui ili tukubaliane mambo ya uchumi. Sawa. Tukubaliane mambo ya uchumi, tukubaliane mambo ya maji, tukubaliane mambo ya kilimo, tukubaliane mambo ya kazi, kwa sababu hiyo ndio muhimu katika taifa letu la Kenya. Na tumekubaliana na wao watarudi hapa nyumbani. Kina Regina hawa watarudi hapa nyumbani. Na watakuja hapa nyumbani, mukubaliane na hawa mambo ya priorities. Sindio watu wa salama? Mimi nataka tukubaliane hivi. Kuna watu wametuzoea na mambo ya kubadilisha katiba. Na wanabadilisha katiba ati kupatikane vyeo, sijui prime minister, sijui gani, na pia wagawane mamlaka. Lakini tunasema, sisi kwanza tunataka tushughulike, tubadilishe uchumi. Kwa sababu tukibadilisha uchumi, yule kijana ambaye hana kazi apate kazi kwanza. Na huyu mfanyibiashara mdogo, awe ni mama mboga, awe ni kiosk, awe anauza matunda, huyo kwanza tumtafutie mahali pazuri pa kufanya biashara. Na pia tumtafutie pesa ya serikali kwa sako yake ama kwa cooperative yake, waweze kupanua biashara yao. Ni mnanielewa? Na kwanza tutafute maji, mkulima aweze kupanua kilimo yake. Ni mnanielewa? Kabla hawajatuambia hii story ya kubadilisha katiba na vyeo na mamlaka, tunawaambia ngojeni kwanza. Wacha kwanza tubadilishe uchumi. Hawa vijana wengi hawana kazi, wapate kazi kwanza. Na huyu mama mboga na mkokoteni na huyo mtu wa wilbaro wapate biashara yao inuke kwanza. So mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa salama. Mnanielewa? Unajua lazima tukubaliane. Mimi nataka niulize nyinyi. Mnasema tuendelee kubadilisha katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Mi nataka nisikie vizuri. Mumesema tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Wale watu wanasema tubadilishe uchumi, sindio? So wale watu wa rege na BBI, tunawaambia ngojeni kwanza. Wacha kwanza tubadilishe kaya uchumi. Hawa vijana wetu wengi hawana kazi, wapate kazi. Ni mnanielewa? Vijana mko wapi? Vijana wa salama, mimi nataka mnisikize vizuri. Vijana wa salama, kama vile tunaongea na vijana wa Kenya, mambo ya kutafuta ajira kwa vijana ni kazi ya serikali, na sio tafadhali, ni kazi ya serikali. Ni lazima tuwe na sera na mpango na miradi ambayo itatoa nafasi za kazi na ajira kwa vijana wa taifa letu la Kenya, na sio tafadhali. It is mandatory, it is a must, it is the responsibility of any responsible government to make sure that opportunities are there for young people to work. Lakini pale tulikuwa tumepanga vile kazi itapatikana, hawa watu wakakuja na rege, wakatuzungusha na rege na BBI, ati tubadilishe kwanza katiba ipatikane kiti ya prime minister, ati ipatikane kiti ya deputy prime minister, ati ipatikane kiti ya wabunge.
Na ndio tunawaambia nyinyi mnafikiria hii ni nchi ya rege. Lakini nchi hii ni nchi ya Mungu aliye juu. Hamuwezi kuendelea na rege. Si Mungu alitusaidia rege ikakwama? Si mimi niliwaambia zamani hii rege yenu itakwama hawakusikia. Lakini si mwisho ilikwama? Mimi nawauliza watu wa Salama kwa unyenyekevu. Sawa? Sisi tunataka tuungane. Tunataka tufanye kazi pamoja. Kutoka hapa Salama mpaka Kenya mzima tuungane, kwa sababu mama mboga yuko kila mahali. Muti ya mkokoteni yuko kila mahali. Huyu wa hasula wa bodaboda yuko kila mahali. Na tunataka tushirikiane tuunde serikali inaelewa lugha ya mtu mdogo kwa Kenya hii. Watu wawache kiburi na madharau. Watu wawache kufikiria ya kwamba biashara ya mtu mdogo ni takataka. Sisi wote tuungane tujue ya kwamba pale tunataka kuanza na mtu aliye chini. Na ndio mnasikia tunasema bottom ama mnasema tuanzie juu ama tuanzie chini? Si tuanzie chini hapa kwa mama mboga. Tuweke pesa ya serikali hapa kwanza. Ndio kila mtu apande hii ngazi ya maendeleo tuende juu. Iko makosa tukisema tuanzie chini? Sasa unasikia hawa wadosi wenzangu hawa wanapiga kelele ati oh, mimi nachochea watu. Sasa mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Salama. Mimi nikisema wacha kwanza tuanzie mtu mdogo huyu wa mama mboga kwanza. Ngojeni na Prime Minister ingoje. Wacha tuanze na mama mboga. Hiyo ni kuchochea mtu. Mimi nikisema kabla hamujabadilisha katiba mgawane mamlaka, wacha kwanza tusaidie hawa vijana ambao hawana kazi. Kwanza wapate ajira. Alafu muongee hiyo ya mambo ya mamlaka baadaye. Hiyo ni kuchochea mtu. Ah, watu wawache mchezo bwana. Hapana. Hapana. Kwani sasa hii Kenya? Kenya ni ya watu wachache. Si Kenya ni yetu sisi wote? Na kama hawataki sasa tutakaa namna gani kwa hii Kenya? Kila mtu lazima apate haki yake. Na biashara ya mtu iheshimiwe. Hata kama ni kidogo tumsaidie vile ya kuinua, sio kuwapatia madharau. Tumekubaliana watu wa Salama? Na nimesema hapa nisimame niwasalimie. Na nione kama mmekubaliana na mimi tuunde serikali ya mwaka ujao. Muko tayari tuunde serikali ya mwaka ujao ambayo haina ukabila na haina chuki na haina mikawanyiko? Serikali itakayoanzia hapa chini kwa mama mboga. Nyinyi mnakubaliana na mimi? Unajua hawa wanaume wamekwama. Unajua walikuwa wametuzoea sana, kila wakati wanakuja tubadilishe katiba tukue na Prime Minister. Sasa siku hizi wakisema mambo ya Prime Minister, tunawaambia mambo ya mama mboga. Na tunawaambia kazi ni kazi. Ama? Si hiyo ya Prime Minister ni kazi? Nani aliwaambia hii ya mama mboga si kazi? Nani aliwaambia hii ya bodaboda si kazi? Si ni kazi? And we must unite to form a government that makes sure that every citizen is not left behind. Tumeketi chini jana, tumeongea, tukasema mambo ya Ukambani. Hatuwezi kuongea mambo yoyote kabla hatujaleta maji hapa Ukambani. There is no meaningful development that's going to happen in this region until we deliver water. Ni kweli ama si kweli? Na maji tuko nayo mingi. Tulikuwa pale Kilimanjaro jana. Maji inasumbua watu kule Kilimanjaro kwa sababu imejaa kila mahali. Hiyo maji ndio tunataka tulete hapa Makueni na kule Kitui. Tayari tunajenga dam moja kubwa hapa inaitwa Dwake. Si ndio? Tunajenga dam nyingine inaitwa Uma. Lakini hiyo haitoshi. Lazima tuwe na mpango kamili. Na nimeketi chini na viongozi wenu wa Makueni, Kitui na Machakos. Na tumekubaliana jana watarudi kwenu, mketi chini, mkubaliane priorities ambayo tutatumia katika serikali ijayo. Tunataka kukubaliana mapema
ndio ikifika mwaka ujao tunajua tunaanzia wapi. Si nyinyi mnajua priority ni gani? Ama hamjui? Si mnajua? Priority number 1 ni maji. Priority number 2 ni hiyo maji isaidie mkulima kuzalisha chakula. Priority number 3 ni tuwe na mpango ya serikali kuajiri hawa vijana wenu. Si namna hiyo? Alafu ndio tutaongea hiyo mambo ya kujenga para kujenga nini? Kufanya kubadilisha katiba baadaye. Na hapa Ukambani tumekubaliana vile vile kwa sababu ya expansive nature ya Ukambani, barabara ni ya muhimu. Watu wengi hawawezi kufika mahali wanataka kufanya biashara ama kilimo kwa sababu barabara ni mbovu. Tuko pamoja? Hata huyu jamaa wa bodaboda anasema hiyo barabara inaharibu bodaboda yao. Wanataka hiyo barabara itengenezwe, bodaboda ifanye biashara. Si namna hiyo? Tumekubaliana watu wa salama. Tuko pamoja? Mnasema sasa mimi nitaka niwaulize. Nyinyi ni watu wa kazi ni kazi ama nyinyi ni watu ya kitendawili? Eh? Nyinyi ni watu wa kazi ni kazi. Nyinyi ni watu wa kazi ni kazi. Eh? Kwa sababu wewe nikisema UDA mnasema kazi ni kazi. UDA? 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 Nyinyi ni watu wa kazi ni kazi. Mnasema tutatembea pamoja. Hapa niko na viongozi wengi. Niko na huyu mrembo wenu kwanza. Anaitwa Mheshimiwa Regina Ndambuki. Unajua huyu mrembo wenu wa hapa salama? Sisi watu wote ni wa Hustler Nation. Na tunasema tunaunda serikali ya mahasla mwaka ujao. Na tuko pamoja. Mimi nataka niwashukuru sana. Tuko hapa na Mheshimiwa Mudhama ambaye ni chairman wetu wa Hustler Nation. Tuko hapa na Mheshimiwa Ndambuki